Mjaluo, umesema ni Mmeru? Mimi ni Meru. Ila kwa hiyo umefikaje fikaje sasa huko ulipo? Ati unasema? Huko ulipo huko umefikaje fikaje huko Mndundu? Nairobi niko huku kufanya kazi ya nyumba. Niko nimeanjiriwa. Mimi ni housing girl, ni housing girl. Basi kwa hilo hapo malizia huu mwezi wa 12 ndoa. Mwezi wa 12 ni ndoa. Kwa hiyo Mndundu wewe malizia wewe teseka tu kwa muda huu uliobaki. Baada ya hapo tunamaliza sasa basi. Sawa, nitashukuru sana, Mungu atakubariki. Unajua watu kutoka mbali kabisa kabisa. Mndundu huko watu wanalalamika, wanasema shemeji yetu asimame. Upo tayari kusimama? Vandro, Vandro, nitakuja kusimama next time. Wanaweza wakakutongoza bwana, ndio shida. Huku kuna wadudu wengi, huku wadudu ni wengi huku. Huko wandundu zako ni wengi. Wandundu ni wengi huku, wanaweza wakafanya shortcut. Wakarahisisha tu, mara ghafla wanakutana na mndundu. Maisha unayonaje lakini kwa sasa? Maisha huku Kenya. Uko Kenya? Mimi niko Tanzania. Wewe ni wa Dar es Salaam? Mimi sio Dar es Salaam, niko Canada. Tanzania iko Dar es Salaam? Tanzania ipo ndani ya Dar es Salaam. Na by the way, juzi pia nilikuwepo hapo Dar es Salaam. Sema joto ni kali na swala la magorofa kudondoka ndio nikalazimika niondoke. Kwa sababu tulikuwa tunasesa game na anaitwa Kesweti, Kesweta wa Komendriani, akanini akasema nyumba inabomoka huko kwenu. Ni kweli nyumba imebomoka leo asubuhi Kariakoo hapo. Tulikuwa tunasesa na yeye ngimu akasema hivyo. Okay, Mndundu. Sasa Mndundu, mm? Upo tayari kuolewa na mimi? Si ndio, kwani tutapanga mara ngapi? Mimi nilitaka tu kuhakikisha kwa sababu jamii huku inanitazama na wamekupitisha. Jamani, harusi ipo haipo? Hata huku kuna waitress, hapa huku hata huku kuna waitress wanasundria. Hata huku wa waitress ni wengi. Sasa ukindanganya na kuna waitress sauri sako. Watu wanasema ipo. Shughuli ipo. Na ninachotaka tu kuambia mashabiki kwenye harusi yangu, yani tutahakikisha tunaanusa makwapa. Wale wako hoja kwenye shughuli ujaoga. Tunakutoa. Tayari nishawaambia maelekezo. Tiketi kiingilio ni kimoja. Watu wanasema ipo. Ipo. Asante, wanasema usimame. Siwezi nikasimama. Nitasimama next time. Wanataka waone nyashi. Yaani vijana hawa hawana adabu sana. Waambie hiyo ni tabia mbaya. Mali niko hakuna nyasi, kuko na taweos. Si niko Nairobi, siko Usago. Siko Usago. Huku kuna tawe yose, hakuna nyasi. Mbona watu wanabadilisha tena ndio wanasema wewe nikupe huyu jamaa wangu anaitwa Kingamuzi? Astaki Kingamuzi, mimi nataka wewe. Umenitoka kanielewa, umenitoka kanielewa. Mndundu. Sema Rasco Mendi Mndundu. Rasco Mendi Mndundu. Nimesema Mndundu. Nimesemaje hapo? Mndundu. Kingamuzi changu cha pili iki hapa. Umeitwa Wendi? Naitwa Wendi. Wendi. Wendi, hebu taja yale majina yako matatu. Naitwa Wendi Mwadha Kadhure. Mwaga tule. Wendi Mwadha Kadhure. Naitwa Kadhure. Jina za pili ni Kadhure. Jina za pili ni Kadhure. Mara kwanza nilisikia Wendi Mwaga tule. Sasa Basi hilo limeisha, hilo limeisha. Sila basi tumemaliza leo. Kwa hiyo mwezi wa 12 jamani, ubachi hela
Bas, lile skani bachelor nitamwachia Kigamusi atakaa peke yake. Uliza fata ni nani kwake? Fata ni nani eti kwako? Tunasesanga na yeye game. Ah, mnachezanga na yeye game. Mm. Ah, ama TikTok au game gani? Eh, sisi za TikTok. Ah, nikajua ni nyaya magemu ya live. Kwa nije lini hapo? Kesho nina mpango nije hapo hata kukuona kidogo. Ona kimbisa silo basi. Si usase mo nitatoka kuwa usingao mwezi wa 12. Eh, ndio, ndio kama unavyosema na kimbiza sila basi ndio. Ila nataka nije nikuone. Ila nataka nije nikuone. Sio kieso. Sio kieso. Kwa nini unakataa? Unahisi kitu gani? Si sasa unajua lazima nieleze Mundrosi kuanzia next month si huko kazi. Ah, mimi hapa sasa ndo nakalije nikuone kwanza. Oh. Au unahisi nitananili? Unajua naogopa ukuje unimboli nikiwa kwa Mundrosi. Ah, sikumboli kwa Mundrosi. Hmm? Siwezi kukumboli. Kwa hiyo hapo nakuja tu nakusalimia na kuchekea chekea na kumboli ili iweje. Mimi nikija tu mimi siwezi kukudambua. Na kudambuaje upo kwa nyumba ya bosi? Mimi nakuja tu nakuona hapo na kuchekea na kuchekea chekea na kwambia wewe mimi ndio Las Comedy mdudu. Sema Las Comedy mdudu. Las Comedy mdudu. Mdudu. Eh, jamani nimepata mchumba. Mchumba wangu anaitwa Mrs. Mdundu. Mtoto kautaka. Eti wanasema una ndugu na Pakome? Ati unasema una ndugu na Pakome? Zoa zoa. Pakombe au si wayu Pakombe zoa zoa nani? Na huyo ni Mido Kisheti anacheza hapo Yanga. Football player. Midfielder. Ilo shindikana. Kwa watu wanakufananisha naye. Yaani hapa umefanana hapa na Pakome. Mdundu. Ah, kichwa ya Mdundu. Huo msuko wa Mdundu. Mtoto kanielewa mtoto. Mtoto anajishawashaua. Tupo live. Mdundu. Eh? Sema mkanda. Mkandra. Usiso ndra. Wapi unaweka ndra kwenye maneno ya MD? Useke, usiongeze R. Sema nda. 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 Eh? Nda. Hii ara inatokea wapi? Hebu turudi kwanza darasani kidogo. Hii ara unaitoa wapi? Nimesema nda. Nda. Nde. Nde. Haya, mkanda. Mkandra. Ah. Kutemea mate. Nimesema mkanda. Mkandra. Haya, twende kwenye mdudu sasa. Sema da. Ndra. Da. Da. Safi. Haya, sema du. Ndru. Du. Ndru. Wenda kumwagia maji wewe. Sema du. Du. Mdudu. Mundundu. Oho. Wewe babako ongeze ada. Sinchoshi. Wewe wedi, wedi sina basi hii ya kufundishana. Wewe wedi. Afu ni yule mama mimi na chapa. Mimi nakufundisha na maneno unaongea, afu kinachofuata mabanzi nitakuzibua. Kinachofuata ni kukuzibua. Sema kwani tena unaanza kunisautia na sina mbaya. Sema mdudu. Mdundu. Wewe huli chakula cha mchana leo huli. Yaani wakipika nasema wewe sipe chakula.